Karibu mpenzi mtazamaji wa Mwanaweka ya TV. Hichi ni kipindi chako pendelevu, jifunze kupitia pamoja na mtangazaji wako Aochi Delphebias. Mji wa Uvira ni mji ambao unapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jibondi Kivu Kusini, ukipatikana kati ya milima na ziwa Tanganyika. Na humo ufanyika kazi mbalimbali ikiwemo kazi za kilimo, za uvuvi, za uchuuzi wa duka kubwa kubwa na zile ndogo ndogo, na kazi za barabarani zikiwemo waendesha pikipiki, waendesha bajaji na waendesha magari. Na kipindi hichi kinatupa fursa ya kutembelea tabaka mbalimbali katika hali tu ya kuelimisha raia wa Uvira na ulimwengu pote, zaidi wewe ambao unatutizama kwenye channel yetu ya Mwanaweka ya TV. Ni kuombe usikose kusubscribe kwenye channel yetu ya Mwanaweka ya TV. Pia tunakuwepo na page zetu zikiwemo Facebook, TikTok na Instagram kwenye jina hilo hilo la Mwanaweka ya TV. Karibu kwenye kipindi chetu. Haya, bila shaka mpenzi mtazamaji wa Mwanaweka ya TV, kwa siku ya leo tumetembelea ndani ya soko Kongole ambako tumeingia ndani ya salon Sauzier, na moja kwa moja tuko na mwenyeji wa salon ambaye tutajiunga naye kwa mara moja. Jambo na karibu. Jambo ndugu yangu, habari za kushinda? Ni salama kabisa, labda zengine. Nasi tuko salama, tunashukuru Mungu. Bila shaka watazamaji wa Mwanaweka ya TV labda wangependelea watambue ni nani ambaye wanaongea naye. Ungejitambulisha kwa jina labda? Bo, kwa majina naitwa kwa jina la Mugaruka Chizungu Patient. Hiyo jina yangu ile. Bo, na jina ya kazi wengi wananifahamia kwa jina ya Sauzie. Na ndio jina. Jambo mama. Na ndio jina ya saluni. Yani Joyfu. Aya, vizuri sana. Tulipendelea kabisa kutembelea ndani ya salo yako. Kwa siku ya leo tunaona kwamba muko ambiance kabisa nzuri. Tulipendelea sasa kujua mumaisha yako umeshafanya baada ya kukuja fungua hii salo hapa Uvira. Umeshafanya kazi gani na kazi gani? Okay. Kiukweli nilipata diplome d'état mu PEDA 2004, année scolaire 2003-2004. Hapo ni kuinstitika sali Bukavu. Na nyuma ya hapo nikasema sikupendelea kuendelesha masomo, nikasema bora nifanye business privé yangu. Bo, kwa hiyo kwanza nikapata maidea za kutoka kidogo. 2007 nikaenda South Africa na nikafanya wita. Yani 8 ans de 2007 mpaka 2015. Nyuma hapo nikaamua kurudia nyumbani. Na nyumbani kwenye nitokea ni hapa hapa Uvira, na nikaamua kurudia tena Uvira. Bo, na sasa nilifika hapa kama vile South Africa, kazi yenye nilikuwa nazoea ni ya salon. Ndio nilikuwa nafanya kule, na nikaamua kuiendelesha hapa kwetu nyumbani. Ndio kutafuta kukree vya mpya na kuendelesha mwingine, na ndio kwa hiyo donc kwa kifupi ni vile. Haya, vizuri sana, tunaona kwamba wewe ni mtu wa maono kabisa. Labda ndani ya hii salo yako ni kazi gani na kazi gani ambazo mnazitumika humu ndani? Okay, kazi tunafanya humu normalement, tuko salo dam, tunafanya kazi ya wanawake peke yake, hatunyoi. Na kwa hiyo kazi yote ya wanawake tunaifanya, kama vile kupoze maperiki, kuchanua, kufanya makiage, kufanya manicure, pedicure, makwafiri za maseremoni, sa vile ndoa, uko na ndoa, makuja tu kwetu, tutakufanyizia kazi ya mzuri, ni salon dame. Haya, vizuri sana kabisa. Na labda vifaa gani na vifaa gani ambavyo mnavitumikisha humu ndani kwa kutengeneza wanawake? Humu ndani tunatumikisha kama vile hii hapa ni séchoir.
seshwari ile tunatumisha juu ya kukausha nywele kama mtu ananawa mm. wanatumia hiyo kwa kumkausha mm. Tuko na kaski hapo nyuma mm. Nayo ni ya kukausha, lakini ni ya kukausha mabigudi mm. au makwafiri zingine za special mm. na tunatumikisha flate mm. tuko na mababilis mm. tuko na nene ingine, tuko na love tete ya kunawishia kama mtu anataka kukonga kichwa na mnawishia hapo na vitu mingi. Tuko na taa hiyo, taa ya kuchukua mavideo mm. kama unamchanua mtu wa ceremony mm. hapo hapo unaweza kusaidia taa juu ya kuchukua video ya nzuri ya quality. Haya, vizuri sana. Na hii kazi yako kwa siku unatumika namna gani? Orere unaanza saa gani mpaka saa gani? Ndio, asante. Tunafungua kazi saa moja ya asubuhi siku za kawaida, kama ni lundi, mardi, mercredi, jeudi tunafungua saa moja, ikiwa weekends sometimes tunafungua ni par demande ya client. So kama kuko mteja mwenye anatafanya ndoa na anaomba tulamkie, tunaweza fika hata 5h hata 6h, ça dépend. Na tunafunga magharibi tukiona wateja wanaisha, yani hatuna wakati ya kufunga, hatuna nayo Hmm. Labda kuna matatizo fulani fulani ambayo mnaipataga humu ndani ya ikasi? Ndio, matatizo ambayo tunaipata mara mingi boleo, naona kureli shinda leo samedi, lakini challenge ya kabambi yenye tunakwaga nayo ni kura. Kura kabisa shida inakuwa, tuomba si wenyewe tutumie generator yetu ya prive kama umeme unaenda, lakini pia tunatumia kigrupe, yani grupe ya mkartier ya kupata mwangaza na bomba kutumisha vitu vidogo, lakini shida kuwa yenye tuko nayo ni kura kabisa. Haiko permanent. Ndio kama Bukavu wanatumikisha cash power, wako sawa. Sisi hapa kura kabisa ni shida. Na labda hii maono ya hii salon, naona nyinyi kama wa vijana wa siku hizi, umeipata namna gani hii maono ya kutengeneza salon ya mzuri kama na hii? Ndio. Bosa nilifika hapa mu 2015. Nilianza kwanza kuuzisha mabitu ya makiaji. Ndio nilianzia hapo. Nilisha makiaji, nilikuwa naenda Uganda na rangua na ushia humu Mzairwa. Na nilikuwa naosha mabitu mingi sa vile masaka ame, mara mingi nilijulikana kwa kuosha makeup. Na sasa niliona wadada wananizoea zaidi. Na njoko nikasema basi mbe niendeleshe kazi ambayo naijua ya saluni, nikaacha vile ya kujisha, afu nikafungua saluni. Nifungua chini, lakini hapa tunakua kama ni mwaka mwa na nusu, tangia tuwami hapa. Ndiyo. Haya, vizuri sana. Na labda watazamaji wa Mwanaweka ya TV ambao wanakutizama popote walipo, wanaweza pendelea vizuri, labda wajue adrese ya hii salo yako, mtu anaweza kuweko sehemu hata nchi jirani, anasikia jina Salo Sauzie, anaweza akakupata namna gani? Asante sana. Bo, hapa tunapatikana ku Avenue Authenticité, tuko ku juste ku Hotel Mangwa, ni mwanzo ya donc ku entrée ya soko, ndio batima ya kwanza. Kama mtu anafika Uvira, ni adresse ni Avenue Authenticité, Mangwa Hotel, Mangwa D Hotel, enye iko kwa entrée ya soko za Irwa. Ndio hivyo. Na labda faida gani ambazo nazipata pia ndani ya ikasi? Kazi? Bo, kiukweli sina kazi mbili. Mimi niko responsable, niko na mke, niko na watoto, niko na jamaa kubwa, na sina kazi mbili. Yaani hapa njoo mimi nategemea kila kitu. Watoto kusoma, sante abo, maisha ya muke na mimi mwenyewe, yani ndio faida yote. Tunasema faida ni inanilisha, inaniweka, ndio faida kazi yangu. Okay. Labda unaweza kuwa na hili au lile la mwisho la kuambia watazamaji wa Mwanaweka ya TV ambao wanakutizama kwa muda huu? Nawashukuru sana watazamaji, na naweza kuencourager ba jeune surtout ba jeune betu ba Uvira. Wakati mtu anapata idea, unapata idea kufanya kakazi kadogo bali ya kubakia kunyumba, bora una essayer
na ukiesaye noko na determination noko na vision utarisi mtu anapasha réussir ndeza ambia tu watizamaji wenzetu wa vijana hata wa baba yeyote mwenye anaweza kujisikia kwa kutaka kuendelesha mwingine na lomba tufanye makazi makazi udogo wa mikono baada ya kubakia kwa nyumba mtu anajidebrier unajua kuiba sio mzuri na lomba kaendeza encourage ndeza ambia watu tujitie mbele tuangalie kisi ya kutumika makazi mdogo mdogo wa mikono mtu ajuaki unaweza anza mdogo kesho kwa kuwa mkubwa juu na shia tukuanzaga. Labda turudie nyuma kidogo, ikiwa kijana yeyote ule wa kike kama wa kiume anahitaji naye afahamu hizi kazi ambazo mnazifanya humu ndani, shurti ni gani? Bo, shurti msikwage na shurti nyingi. Niko na vijana bengi ni benye tulisha saidia kwa kujua kazi. Hata huu mugisi tunaikala hapa, bengi viko hapa. Sitaki tu kuwaonesha juu, naona sio vizuri zaidi, lakini wapo. Wenye waisha funzwa wanatumika deja humu, na wenye wangali wanafunzwa wangali bado chini. Naeza sema nini? Yeyote mwaneza kujisikia, aneza kutuaproshe. Hatuna kondisyo za mingi. Tunaweza ongea kama iko swate na bezo ya kutaka ajue naye kazi ya mikono. Najua tushafundisha watu wengine. Kwanza hapa nilikuwa niko na batu wa JZ. Benye nilikuwa nafundisha wanafunzi walikuwa kama 40 kelki. Hapo 2022. Nilikuwa ningali kule chini niwafundisha na tukamaliza na wakapata brevet na miongoni mwao kuko mmoja iko pale. Alifunzwa humu na alikuwa parmi le 44 person. Atupake na makondisio ya mingi juu. Ukikuwa na kondisio ya mingi ya nguvu unawafungia jana milango. Hapa kisi tuko tunaongea kuko kijana mwenye kwa humu namfunza bure. Nilimfurahia tu nikasema kuya kazi uko nafanya naona sasa vile sio nzuri kwako. Kwa hiyo kuja na kufunda kuonesha kisi kazi inaenda. Akishajua kazi anaweza anza kutumikia mezo anapokea na anajisikia lezi, na anajisaidia na anasaidia pia familia yake. Haya, vizuri sana, tunashukuru kwa muda wako. Asante sana, shukuru, na mchana mwema kwako mtangazaji. Vizuri sana. Haya, mpenzi mtazamaji wa Mwanaweka ya TV, leo tumetembelea kabisa vile vile kama vile ulivyosikia na unavyoona, tumetembelea ndani ya Salo Saouzien, na tukuombe tu sikose kusubscribe. Pia tunakuwepo na page zetu mbalimbali ikiwemo Instagram, TikTok na Facebook kwa jina hilo hilo la Mwanaweka ya TV.